Maua. Wewe maua wewe. Maua. Be. Niletee maji. Njoo sasa, njoo kwangu. Sasa maji usinywe huko, njoo kaya popumzike maana uko ndani je utakufa kaka. Ina maana li maneno alipo. Wewe njoo usiogope, basi mimi nafunga mlango. Njoo, njoo kaya. Njoo kaka. Ka, maskini, unatia papa wewe. Maisha gani ya kama digidivi jamani. Hivyo kakangu Majanja. Wewe ulisema shinyanga sijui ulikuwa bouncer, sijui ulikuwa bondia. Sasa mbona uko mdebwedo hivyo? Sasa bouncer ulikuwa unaofanya fanyaje? Mimi maua usinione hivi. Mimi nimeshafanya matukio mengi ya ajabu sana katika hii dunia. Hey. Mimi ni mtu hatari. Hey. Katika watu hatari, mimi ni mtu hatari. Hata hey. Wewe kama uamini upande treni hapa uende Shinyanga. Ukifika muulize mtu yoyote, so uzunguke, yani ukifika station muulize tu mtu yoyote, Bob K. Utaona anavyokimbia, maana yake atajua na wewe ni mtu mbaya vile vile. Kwa hiyo Shinyanga unaitwa Bob K. Ndio jina langu hadi la fani yangu Bob K. Ah, kaka usichekesha. Mkubwa yuko wapi? Yuko nje. Hizo chips unakula wewe na bi mkubwa tu. Unaelewa? Majanja yuko wapi? Majanja si ajarudi. Hata hayupo. Ajarudi Majanja? Ajarudi. Sasa sio mimi naondoka, anarudi Majanja unampa hizo chips. Ah, simpika. Hizo chips unakula wewe na bibi mkubwa tu. Sawa. Hata vitabu vilisema sifanya kazi. Asile. Na asile. Sasa kiuka vitabu, fanya unavyotaka wewe. Majanja aje mpe chips. Simpika. Ndio utajua kama mimi firauni au shetani. Wewe maua usinini meze. Kwa nini sijui? Nyamaza. Akikusikia. Masa, kwa nini sijui? Wewe maua. Mimi natoka sawa. Haya kaka. Alafu hapa ilibaki kidogo ni mvamie ni mpige mimi. Nalitaka ni mpige. Atakusikia. Hizi ndo chips alizoleta. Ndio za kula mimi na mama hizo. Sasa hizi ndo chips za kula watu wawili, hizi zinakula mtu mmoja tu jamani. Hey, unazimaliza hizo chips? Labda niongezee nyingine kama hizi ndo nitashiba mimi. Hey! Wewe chips za kula mtu mmoja, anasema za kula watu wawili. Kaniletee maji.